rafiki yangu mam, Mheshimiwa Betty Montet, Your Excellency the Prime Minister. My name is Edwin Sifuna. I'm the Senator of Nairobi, your neighbors here. Na pia mimi ni katibu mkuu wa chama cha ODM, chama ambacho kilimteua Senator Montet na naibu wa kiranja wa walio wachache ndani ya bunge la Senate. Nasimama hapa kwa niaba ya walio wachache wote. On Tuesday, Your Excellency, we went to condole with our sister at her house in Nyari. And those who were present then know that I had excused myself. Nilikuwa nimewaambia kuwa sitakuwa katika hii hafla. Nilikuwa nimeitwa pamoja na viongozi wengine wa vyama tofauti tofauti katika bara letu la Afrika na kiongozi wa chama cha UNITA ambacho ndio chama kikuu cha upinzani kule Angola kwa ajili ya mkutano kule Luanda. Lakini Your Excellency, tulipofika pale kwenye airport, sisi sote wakiwemo marafiki zetu wa Tanzania, Uganda, viongozi mbalimbali, tulifurushwa kutoka mji wa Luanda. Na ndio maana niko hapa Mheshimiwa Montet. Kuna wengine walikuwa wananikejeli, wanasema nilikuwa nimesema naenda Luanda, kumbe ni hii ya Vihiga ya kina Osozi. So ya Mungu ni mengi imenipelekea kwamba niweze kujumuika na nyinyi hapa. Mimi nimemjua Senator Betty Montet, mumesikia hadithi ambayo imeelezwa hapa na Chairman SK Macharia. Tumekutana wakati mimi ni katibu mkuu wa chama na yeye ako katika timu ya kampeni ya Mheshimiwa SK. Tumefanya mambo mengi pamoja. Na kutokea wakati huo Senator Montet yeye uniita my son na mimi namuita mama. Na wakati ule alikuwa pale na SK karibu. Kuna wakati ambapo shirika la Citizen wakati wa kampeni ya 2022 walianzisha hizi advertisements za politicians kwa Citizen. Na ndio ujue urafiki ni muhimu. Mimi naweza pewa kitu bure yenye wewe utauziwa. Mimi ndio nilikuwa wa kwanza pamoja na Mheshimiwa Pasaris tukafanya hiyo matangazo na hatukulipa hata shilingi moja. Tulifanya sare. Na ndio kwa maana ukaona kampeni yangu ya 2022 ikakuwa rahisi kushinda pale nyuma. Labda ningekujua 2017 ningekuwa nafanya my second term pale Senate. Nataka niseme asante sana for your support. Asante sana for your friendship on behalf of the entire ODM party. Our national secretariat and my boss is here. We want to say pole sana for the loss of Mzee, and you know you had opened your doors for us here. Tulikuja tukapiga sherehe wakati Wangeshi ilikuwa ni ilikuwa junior wakati alikuwa anapata mke. Na hiyo sherehe ya mess tuliona hata sisi tunajikazanga tunafika 6 kama hao kama hao marafiki zako ambao wamekuja hapa. So mimi nataka niseme tu pole na nikuhakikishie kwamba tutasimama na wewe pamoja na chama kizima cha ODM. Kuna chairman wa clan yenu hapa ambaye amenichallenge hapo kama SG wa ODM. Mimi unajua juzi tukifanya hiyo shughuli ya kusign documents pale, nilikuwa najua tukitoka pale kuna watu wataenda kusema kitu ambayo haiko ndani ya hiyo mkataba. Wataenda kusema ni hii na sio hiyo. Wengine ni hawa marafiki zetu waandishi wa habari. Mimi naamka siku moja naona headline hapo ati Sifuna ametoroka rais kwa mikutano yake Nairobi. Hakuna mahali kwa hiyo mkataba inasema katibu mkuu wa chama cha ODM atakuwa anaenda mikutano na rais. Hakuna mahali inasema huyu senator ambaye amechaguliwa na UDA ati baba akiwa na mikutano yake hapa ati lazima akue hapo. Niliona Mheshimiwa Raila ulikuwa Kiambu kwa mazishi ya Wayaki. Sikuona SG wa UDA hapo. Kwa sababu huo mkataba hauzungumzii haya maneno. Na rais mwenyewe anajua. Nilisikia akiambia watu wa Nairobi kila mtu afanye kazi yake. Mimi sitapitishwa kura kwa sababu ya mikutano ngapi nilihudhuria tukiwa na rais. Kazi yangu ni pale Senate nitafanya, yeye afanye yake. 2027 wananchi wafanye nini? Waamue. Na baba mimi baada ya kusaini hiyo kitu unajua kazi yangu ni rahisi sana. Mimi nakaa na marking scheme tu. Nakaa na marking scheme. Siku na agenda 10 pale. Iwapo Mkenya mwingine yeyote atachukuliwa na polisi ati abducted afichiwe mahali, chama cha UDA na kiongozi wake William Ruto watakuwa wamekeuka mkataba ambao tumeandikisha. Iwapo polisi wa Kenya hawatawajibika watoe fidia kwa familia za watu ambao walipoteza maisha yao kulingana na jinsi ambavyo huo mkataba unasema, Mheshimiwa William Ruto na chama chake cha UDA watakuwa wamekiuka mkataba wetu. Iwapo kufikia mwaka huu wa fedha
Kaunti zetu hazitapokea bilioni 450 kulingana na vile tumesikizana. UDA na party leader wao watakuwa wamekiuka mkataba na chama cha ODM. Hiyo ndio kazi yangu tu, hakuna kazi nyingine. Tunataka wafuate vile tumesikizana. Kwa hayo mengi, nataka nichukue fursa hii nimkaribishe